Goga tena. Nataka nionge maunti ya mambo ya Mount Kenya. Kenya mumeamua kunini kufanyia Kashagwa, mukaamua kutuletea Kindiki, wachaneni waambie. Kitu yenye Ruto umefanya, you have not done a good thing. Haujafanya kitu ya maana sana. Kashagwa amekushikilia until the point penye mumekuwa na yeye. Amekupigia campaign. Kashagwa alikupigia campaign wakati wenye hata hakuwa navaa, anajua kuvaa koti zake. Ndio amuke asubuhi atoke aende, hata hakuwa anaambia bibi yake amtayarishe. Alikuwa tu anatoka anaenda anakutafutia campaign. Kwa hiyo central alikuwa anaongea hiyo Kikuyu akikutafutia hiyo campaign. Lakini saizi wakati wenye ameamua kutoka nje, aende ongee tu lugha ya mama, umeamua kumtandika vita. Akiongea mambo ya majani chai na hizo maziwa, uliamua kumtandika vita. Na hiyo ndio kitu yenye umeonesha, umetugawanyisha watu wa Mount Kenya. Umegawanyisha Wameru na Wakikuyu. Umeamua kuteletea, umeamua kuleta mambo mengine haifai. Umeamua kuleta Kindiki, lakini Kindiki, let me tell you a truth. Vingu when the deal is too sweet. Fikiria mambo ya deal when ikiwa iko tamu. Vingu when the deal is so sweet. Fikiria sana Kindiki hiyo kitu. Wachani kuambia sana Kindiki. Because huu mtu uliona Kenya alifanyia Uhuru. Ulikuja ukaona venye alifanyia Uhuru. The same way umeona venye amefanyia nani Kashagwa. Kindiki will be the next person. Hapo ndio utaanza kufikiria nyumbani ni wapi. Venye umegeuka Kashagwa, ndio utafikiria nyumbani ni wapi. Mkiona akina Kimani Ichung'wah, chaneni niwaambie. Akina Kimani Ichung'wah, nawaambia mambo yenye mumeamua kutugeuka kama watu wa Central, amuta toboa. Lakini wachaneni niwaambie, Kashagwa is not going anywhere. Atakuwa until atakuwa anapiga kila kitu. Kashagwa hapo. Kashagwa hako. Wachaneni niwaambie. Wachaneni museme za auto ya balloon, but mimi nawaambia as a Mount Kenya, probably mtu wa Mount Kenya, na nikilamba hii mchanga nimeongea. Nawaambia Kashagwa aende kwa. Kashagwa aende kwa. Nani na ilamba? Nimeambia na kuambia Ruto. Na ilamba. Nawaambia Kashagwa tuko na kesi kotini. Tuko na kesi kotini. Kashagwa aende. Kashagwa is not going anywhere. Ruto Kenya umeanza. Ruto Kenya umefanya Kashagwa kiu. Ruto. Ruto. Ruto wachana ni kuambie. Kenya jana Senate wamefanya. Kenya Senate imefanya jana. Kashagwa kama ayuko, mnaweza rule aje mko. Nani aende? Amwezi rule kama mtu ayuko. Mtu alikuwa mgonjwa. Kashagwa alikuwa mgonjwa. Na kama mumeamua kumaliza Kashagwa. Kama Ruto umeamua kutumalizia mtoto wetu. Kama umeamua kumaliza mtoto wetu. Na mimi tena tu. Wachana ni kuambia ukweli Kashagwa. Anani? Ruto. Ruto wachana ni kuambia ukweli. Wachana ni kuambia ukweli Ruto. Ruto umetuguza penye ifai. Na umetetemesha ardhi. Haijawahi tetemeka. Kuna ardhi umetetemesha, haijawahi tetemeka. Na Ruto anakuambia, unaona hiyo impeachment yenye ulileta dhuru kuoneshana. Hata wewe utampichiwa sasa. Utampichiwa. Ruto you are not. Ruto wachana ni kuambia Kashagwa is not going anywhere. Na mimi mtu wa nini? Mimi mtu wa Central naongea kitu yenye iko. Kashagwa ndio kusema. Mimi ndio kama mtu wa Kashagwa. Na ndio hivyo tu walikuwa. Na ni sisi tulikuwa. Na ni sisi tutakuwa. Sisi ndio tulikuwa na ni sisi tutakuwa. Hakuna mwenye atatupinga. Sisi hakuna mtu yeyote anapiganga Mount Kenya. Nobody ever ashaipinga Mount Kenya. Na Ruto ndio nimeona umeleta ujinga. Wewe umeleta ujinga sasa. Wewe umeamua kutupinga nini? Wewe umeamua kupinga Mount Kenya. Sisi ndio tulikuja tukakupatia kura. Na nini nakuambia? Utarudi Central tena kuomba kura. Haitawezekana. Na ninaitoka Kikuyu Goga.